Moja ukaondoka kuna watu kwenye godown enda main Nini mjadala kwa mfati? On me! Yes. Watch out! Enemy spotted. For real this time. Enemy spotted. For real this time. Enemy spotted. For real this time. Watch out! Excellent work. Enemy spotted. For real this time.
zone sale unapata wapi huko? Ukiingia zone unapata kwa nyumba nje. Nenda juu kulia. Thank you.